Wangwana wa Narumoru wa mjambo. Kieni moriega. Nyeri mwaga ni agosho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalimie hivyo hewani ndugu zangu watu wa Narumoru, asanteni sana. Watu wa Narumoru, kwanza wacha nichukue nafasi hii ni washukuru. Mnajua tulikuja hapa tukaomba kura zenu. Nyinyi ni watu wangwana, waaminifu, watu wa Mungu. Mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi. Nimerudi hapa Narumoru kusema asante sana. Narumoru, mnanisikia jameni? Nimesema asante sana. Na leo tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza, ni kazi itaendelea. Negwo, si tulikubaliana kazi ndio itaendelea? Na ndio nimekuja Nyeri kuanzia Jumamosi kwa sababu tulikubaliana kazi ndio itaendelea. Nimekuja hapa kwa shughuli zenu ya mambo ya maendeleo. Kwanza mnajua tuko na barabara nyingi ambazo zilikwama. Nimekuja kuwatangazia ya kwamba sasa tumepanga pesa bilioni karibu 250 ya kukwamua barabara zetu, tujenge, tuzikamilishe. Kuna barabara nilikuja nikaanzisha hapo ya kutoka Narumoru kwenda Lamuria, si namna hiyo? Imeenda kidogo kidogo, imekwama. Sasa nimekuja kuwatangazia hiyo barabara pia tutajenga, tutamaliza. Negwo, vile vile tuko na barabara zingine nyingi ambayo nimeongea na hawa viongozi wenu wa hapa Nyeri. Tumekubaliana ya kwamba hizo barabara tutaziweka katika priority list, na tutakubaliana ya kwamba ndani ya miaka miwili barabara zote zilizoanzishwa tutakamilisha, ndio tuweze kuanzisha barabara zingine yale ambayo mtatuambia mnahitaji ili tuweze kukuza uchumi wa sehemu hii. Nikiwa hapa vile vile nilikuwa nimewaeleza ya kwamba matatizo ya masomo ya watoto wetu, ya kwamba tutazitatua matatizo ya watoto wetu. Mimi nataka niwaambie ya kwamba kufikia sasa ndani ya miezi 8 tumeajiri waalimu wapya 56,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto wetu. Negwo, nyinyi mnajua mahali ya kupatikana usawa ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kila Mkenya anapata nafasi ya kusoma, na ndio sababu hiyo tumehakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma. Tumeweka pesa ya kutosha kwa masomo ya primary school, tumeweka pesa kwa mambo ya TVET, na pia tumehakikisha kwamba watoto wetu wa university watapata scholarship, ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Watu wa Narumoru, tunaelewana jameni? Leo asubuhi nimefika hapa kwa sababu ya hospitali yenu hapa ya Narumoru. Mnajua nilikuja hapa 2016 na tukakubaliana na nyinyi ya kwamba iko nafasi na kuna kazi ya kufanywa hapa Narumoru, kwa sababu wakati mwingi kwa sababu ya hii barabara inatokea accident, na tunahitaji hospitali ambayo itashughulikia watu wa hapa Kieni, hasa Narumoru Township hapa. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba hiyo hospitali tukishirikiana na county government ya huyu Kahiga Mutai Kahiga, tumekubaliana hiyo hospitali sasa imekamilika. Nimekuja kuwatangazia ya kwamba kuanzia kesho mnaweza sasa kutumia hiyo hospitali. Pale tumeweka karibu shilingi milioni 700 tayari. Mimi nawatangazia ya kwamba nimeambiwa ya kwamba kuna upungufu ya equipment tofauti pale, na nimeambia waziri na yuko hapa wa health ya kwamba tutatafuta milioni 150 ingine ya kumalizia equipment yote ya hospitali hii, ndio watu wa Narumoru na Kieni wasiende tena kutafuta matibabu mahali pengine. Matibabu yote itapatikana hapa Narumoru. Negwo, tumekubaliana vile vile, governor amesema kuna matatizo ya madaktari, na nishamwambia waziri yuko hapa ya kwamba by Friday tuwe na madaktari hapa, ndio wale wanataka mambo yao yote
pamoja na nurses wale wanahitajika. We have agreed the national government is going to support the county government of Nyeri in making sure that there are additional medical personnel and health personnel, clinical officers, nurses, watu wa pharmacy, madaktari, ili hospitali yenu iweze kuwashughulikia na mahitaji yenu yote ya mambo ya afya ya watu wa hapa Narumoru na Nyeri County. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Tumekubaliana vile madawa itapatikana katika hii hospitali. Gavana wenu atafanya mpango na tutamsaidia. Ile mambo ambayo yalikuwa na matatizo kule KEMSA tumeisafisha. Na KEMSA tumesema haitakuwa ni mahali ya kuiba pesa ya wananchi ama kuharibu mambo ya afya ya Kenya. Tumeinyorosha na sasa itafanya kazi ile ambayo tulikuwa tumekubaliana kama wananchi wa Kenya, ya kwamba it will serve the procurement in bulk of all our medical commodities, so that we can make sure that matters health are in every country and in every county and in every place, including Narumoru County. Narumoru hapa taoni yenu. Sawa? Tumekubaliana? Pia mimi nataka niwatangazie ya kwamba tuko na CHVs ama wale wanaitwa community health promoters. Na nimesema ya kwamba community health promoters wa Kenya tumekubaliana tayari na counties. National government is going to equip all community health promoters. Wale wa Nyeri hapa nimemwambia Governor Kahiga ya kwamba tutampatia milioni 75 ya kuhakikisha kwamba hawa community health promoters wote wako na equipment ya kupima watu katika mashinani. Hawa community health promoters tumesema kila kijiji, mnanielewa? Kila kijiji, manyumba 100 tutakuwa na daktari anaitwa community health promoter ambaye atakuwa pale. Tumepatia equipment, atawatembelea nyumbani kupima pressure, kupima sukari, kupima homa, kufanya hiyo mambo ingine. Akikuta wewe uko na makamasi kidogo anakupatia Piriton, mambo tunamalizana hapo, hakuna haja ya kwenda hospitali. Ninyi mnanielewa? Nego kana tiguo. Tunaelewana? Na hiyo kazi our community health promoters tayari tumewafanyia training. Tunawapatia equipment. Na kila mwaka serikali ya kitaifa hapa Nyeri tutatumia milioni 75 kulipa hawa community health promoters, na pia Governor Kahiga atatumia the same amount ili tuhakikisha kwamba hawa watu watakaoshughulika na afya ya wananchi mashinani pia wako na stipend ya kuhakikisha kwamba wanaweza kujishughulikia vile vile. Tumekubaliana jameni? Watu wa Narumoru tumekubaliana? Vile vile mambo ya stima, mnajua kijana wenu wa hapa Kieni anaitwa Alex Washira, yeye ndiye anasimamia stima katika taifa letu la Kenya. Na nimemwambia hata Yesu alisema kazi inaanza Jerusalem. Ama si Yesu alisema kazi itaanza Jerusalem? Ndio iende Judea, ndio iende Samaria, ndio iende duniani. Sasa wewe Washira, Jerusalem ya stima ni hapa Kieni. Anza na hao watu wa Kieni hawa. Si huyu mungwana awapange kwanza na mambo ya stima. Nego. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Kieni, mmenipatia jamaa anajua kuchapa kazi. Huyu Alex Washira is doing a good job and I am very proud of what he is doing in the Ministry of Energy. Tumekubaliana? Na kazi yake nimemwambia afanye kazi ya Kenya na atashughulikia kila mahali Kenya. Lakini Jerusalem ni wapi? Ni hapa Narumoru na hapa Kieni na hapa Nyeri. Tumekubaliana? Maneno yale mengine ya maji, mimi najua tuko na deni ya watu wa Kieni ya mambo ya maji. Si ni kweli? Nishamwambia waziri wetu Alice Wahome ya kwamba mimi nimekubaliana na watu wa Narumoru na Kieni ya kwamba matatizo yao ya maji, hii ndio serikali itatatua hiyo matatizo. Tuko na damu kubwa ya hapa Narumoru na tuko na damu kubwa ya Kieni. Nego Karemenu, si ndio? Kumbe nyinyi mko na network. Yaani amu damu ya Karemenu na damu ya hapa Narumoru, si ndio?
na tayari tuko katika hiyo mpango ambayo tutafanya na waegezaji katika PPP framework, na tumesema ya kwamba this is the moment for us to have water in Kieni, kwa sababu tukiwa na maji Kieni tutazalisha chakula ya kutosha, tutakuwa na maziwa, tutakuwa na mambo hiyo ingine yote, na Kenya itabadilika. Watu wa Kieni tuko pamoja hapo? Tumekubaliana tukiwapatia maji mtatusaidia kuzalisha chakula, na tumekubaliana vile vile ya kwamba mambo ya kuzalisha chakula Kenya ili tupunguze gharama ya maisha ni kusaidia wakulima. Mimi najua hapa Kieni wakulima ni watu wengi. Tumepunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea mlikuwa mnanunua 6,000, 7,000, sasa kuanzia wiki hii mtanunua 2,500. Na ndio sababu tunataka kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka niwaulize watu wa Kieni na watu hapa Narumoru, ili tuweze si mnajua unga inatoka kwa mahindi ama inatoka sokoni? Si unga inatoka kwa mahindi, na mahindi inatoka shambani ama mahindi inatoka kwa soko? Si inatoka shambani. Kama tunataka kuzalisha chakula, tunaenda kumsaidia mkulima shambani azalishe chakula zaidi, ipatikane chakula kingi, bei iteremke chini. Ama namna gani? Ndio tumewaambia hata wale wanatusumbua na kubeba masufuria kwa kichwa, tumewaambia hata kwa dawa, hata kwa uganga, hata kwa nini, ukiweka sufuria kwa kichwa bei ya unga itashuka chini. Namna gani? Sio ni upuzi ama ni ujinga ama ni yote mbili? Sijui kama tunaelewana. So tumeambia watu wawaje upuzi. Sisi tushirikiane na wananchi, tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha maisha yetu kwa kuzalisha chakula ya kutosha. Mimi vile vile nataka niwahakikishie mambo ya maziwa hapa Nyeri. Nimetangaza jana ya kwamba tutawapatia milk coolers 30 mpya ya Nyeri County ya kukusanya maziwa yenu, ndio tuhakikishe ya kwamba mkulima anapata pesa kwa mfuko yake. Nimekuja kufungua hapa Kiganjo jana. Nimefungua factory mpya ya KCC. Na tumeweka vifaa pale mpaka ya kutengeneza poda ya maziwa. Ndio tumefunga soko yote na tumefunga milango yote ya wale watu wanatuletea poda kutoka nchi nyingine. Kama kuna maziwa ya poda itoke hapa Kiganjo. Nego ama namna gani? Tumekubaliana? Nyinyi mzalishe maziwa, nyinyi mzalishe chakula, sisi kama serikali tutawapangia soko na tutahakikisha kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wakulima. Tumekubaliana? Tumekubaliana vile vile mimi narudi hapa in 2 months. Mimi nataka vijana munisikize vizuri. Tumesema wakati tunaweka pesa kwa kusomesha watoto wetu, lazima pia tuwe na mpango hawa vijana wakitoka shuleni watafanya kazi gani. Si ndio? Na ndio sababu mwaka huu tuko na mpango 3 karibu 4 ya kupanga ajira ya hawa vijana. Ya kwanza tumesema tunaweka affordable housing. Hapa Nyeri tumepanga kujenga nyumba 10,000 ya kwanza. Hizo nyumba 10,000 tunahitaji vijana wa Nyeri watatusaidia kufanya hiyo kazi, vijana 30,000. Vijana wa Nyeri mko tayari kwa mpango ya affordable housing? Si tulikubaliana tukipanga ajira tunakubali kazi ni kazi, ama tulisemaje? Si tulisema wera ni wera? So vijana mkae chonjo. Mko tayari vijana wa Nyeri kwa hiyo kazi? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si mko tayari? Kazi ya plumber ikipatikana si mnafanya? Electrician si mtafanya? Ya kila kitu si mtafanya? Tuko pamoja? So mimi narudi hapa 2 months kuja kuanzia hiyo mpango, ndio tuanze kupanga ajira ya hawa vijana. Ya pili, tumekubaliana na wabunge wote ya kwamba kupitia kwa digital platform kila ward tuweke ICT hub, mahali vijana hawa watafanya kazi kwa kompyuta na kwa mtandao. Nyinyi vijana mko tayari? Tumeongea na serikali ya Marekani, tumeongea na serikali ya Ujerumani. Hata rais wa Ujerumani alikuwa hapa juzi, ametuambia anahitaji vijana 1,400 wa kufanya kazi. Rais wa kutoka kule UAE anakuja hapa mwezi huu. Wale wengine wote wamekubali. Kenya ni nchi ya wananchi ambao ni wafanyikazi sugu, na ndio tumekubaliana we must create an additional 500,000 jobs
kwa vijana hawa wale watakaofanya kampuni ya Marekani, ya Ulaya, lakini wakiwa hapa nyumbani through the internet, hapo kwa digital platform. Na ndio tunasema every ward must have an ICT hub. Vijana mnanisikiza vizuri? Mimi nawaambia hii ndio muanze kupambana na mjumbe wenu. Mumwambie wapi ICT hub ya watu wa Narumoru. Nego? Tunaelewana? Na kwa sababu iko katika manifesto ya serikali yetu. Tuliandika kwa sababu nyinyi mlipotupatia mawazo nyinyi mlitupatia maoni. Tuko pamoja? Tulikubaliana vile vile mambo ya hii mama mboga. Na tulikubaliana ya kwamba tutawajengea masoko. Mkiona gazeti ya leo, tayari tumetangaza masoko 109 leo, na tulitangaza soko zingine 80 wiki iliyopita. Mpango yetu ni kujenga soko 400 katika taifa letu la Kenya. Ndio hawa wafanyabiashara wanafanya kazi kwa jua, wanafanya kazi mahali hakuna maji, hakuna choo, hakuna stima. Tuwawekee soko ambayo iko na maji, iko na stima, iko na heshima, kwa sababu tumekubaliana wera ni wera, kazi ya kila mtu itafanyika. Tuko pamoja? Hapa Narumoru soko tunawajengea, na tumekubaliana ya kwamba tutaweka pesa ya kitaifa, na huyu gavana wetu atatuwekea pesa ya county, so that we have a market in every center that is going to make sure that our business people wako na mahali ya kufanya biashara. Tumepanga hiyo maneno yote pamoja, na vile vile tumekubaliana na Kahiga ya kwamba tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Tayari tumeweka kandarasi milioni 500 tunaweka pale, ndio mazao yenu mnaweza kukusanya, mfanye value addition, mfanye processing, tuwapatie cold room, tuhakikishe ya kwamba Nyeri, mazao ya Nyeri inapatikana kwa soko katika hali ambayo wananchi hawawezi kupoteza mali yao ama mazao yao kwa sababu ya kukosa storage ama kwa sababu ya kukosa soko. Tumekubaliana watu wa Nyeri? Si mnataka tupange hiyo kazi namna hiyo? Si tulikubaliana hiyo ndio kazi? Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba nimewaambia wale watu wale wa maandamano ya kwamba Kenya hii maandamano na vita ya kuharibu mali, ya kuharibu biashara ya watu, ya kuharibu mali ya umma, kuchoma barabara, hiyo maneno haitafanyika tena Kenya hii. Waende watafute mahali ya kufanyia hiyo kazi. Ama namna gani? Tuko pamoja? Ati watu wanapanga vijana ati wachukue mawe wapige polisi. Wewe unapiga mawe polisi, polisi yako na bunduki, unafikiri nini itaendelea hapo? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaeleze jameni, ndugu zangu, hasa vijana wa Kenya, msikubali mtu ambaye mtoto wake amepeleka ni mbunge kule East Africa. Mtoto wake ako na kazi sijui wapi. Anakuja kudanganya vijana, watoto wa watu wengine, ati kubeba mawe, kupiga polisi, kuharibu mali, kuharibu biashara, kuchoma barabara. Kama mtu anataka mambo hiyo iendelee, alete mtoto yake na bibi yake wakuja wabebe mawe wapigane na polisi. Nego? Ama namna gani? Si ndio? Kwani wewe unapeleka mtoto wako ati anaenda kuwa mjumbe huko East Africa, alafu watoto wa watu wengine unawafanyisha kazi ya mawe? Ama namna gani? Unasema hawa watu washindwe? Washindwe? Washindwe kabisa. Na ya mwisho, mimi nimewaambia ya kwamba unajua wamezoea tabia mbaya. Wanalete fujo ati ndio wapate kitu. Walilete fujo kwa Moi, wakapatiwa cooperation. Wakakuja wakasumbua mzee wetu Kibaki mpaka wakawapatia nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru mpaka wakaenda na handshake. Mimi nawatangazia mapema mchana, hii ya hasla hii, hiyo wasahau na wasahau. Kwa hii serikali hakuna handshake. Hii serikali hakuna nusu mkate. Kama kuna kazi imebaki ni kazi ya hawa vijana, ndio tuwafanyie kazi. Si ndio? Si nyinyi kama wananchi mlimaliza kazi ya viongozi? Si tarehe 9 mlienda kupiga foleni, mkachagua MCA, mkachagua wabunge, gavana, rais, mkamaliza. Kuna yenye mlibakisha? Si mlimaliza siku moja hiyo kazi yote? Sasa kazi ya viongozi wananchi walimaliza.
Hakuna tena mjadala itafanyika ati kiongozi fulani apate chochote. Ile mazungumzo iko ni vile vijana hawa tuwapangia ajira, vile mkulima mazao yake itapata soko, vile Kenya tutazalisha uchumi, vile tutafukuza umaskini, vile tutashughulika na matibabu ya wananchi, Kenya ibadilike. Ama namna gani? Mnataka tuendelee ati kuongea mambo ya saba? Ati wao sijui kiongozi gani atapata nini? Hawa watu tumewaambia mapema mchana. Kenya will never again entertain currency around violence. Violence can never be part of the currency of the political equation of the Republic of Kenya. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya vita, kama ni mashindano, tushindane kwa mawazo, tushindane kwa mpango. Na hawa watu tuliwashinda mapema. So walikuwa wanazunguka hapa na kitendawili sijui na nini, tukawanyorosha waende nyumbani. Ama namna gani? Na wakitaka si wangojee 2027. Ndio tutawaonyesha kivumbi mara hii. Sijui kama hata watapata hata agent ya kusimamia mambo yao. Si huyu Kanini Kega ndio alikuwa anatusumbua hapa. Ndio. Si alikuwa anatusumbua hapa. Mpaka hata akatusumbua mpaka tukamuita Kanini Koru. Asema hii mtu ametusumbua sana. Lakini sasa hata Kanini Kega amekataa mambo ya kitendawili. Neguo. Tuko pamoja. Lakini sisi wote sasa ni timu moja, timu ya kushughulika na maendeleo ya Kenya. Watu wa Narumoru jameni, na wauliza tushikane, tufanye kazi hii pamoja, tubadilishe nchi yetu. And I want to give you assurance, we are going to change Kenya together.